wangeua. Unajua ile polisi, kumbe mapolisi pia, mapolisi sema tu kweli. Watu wamefanya mambo makubwa makubwa. Tujaona wakipigwa. Huu polisi alikuwa anachukua ma 50 bob. 50 bob. 50 imefanya wana polisi amepigwa. Akapigwa pingo ya miguu. Ya 50 bob. Akapigwa miguu ya mkono. Ya 50 bob. Nitaongea yangu. Mimi nataka kuongea kitu nimeona leo. Kitu nimeona leo. Kitu gani? Kumbe mapolisi pia, mapolisi wa Kenya, wanasikia uchungu. Mimi si pia tunasikia uchungu. Nimesikia leo polisi analia nge kama sisi. Amelia wapi? Wewe uko Kenya gani bwana? Ujasikia polisi ule polisi alikuwa ameenda kuchukua hongo 50 bob. Akawekwa pingu na amepigwa. Nimesikia. Bwana kwa TikTok. Piga hiyo kasi. Piga tena hiyo mpige bwana. Ndio mimi nilikuwa najiuliza. Kumbe penye mapolisi wakitupiga. Penye tunasikia uchungu. Hata wanasikia uchungu. Aungelia polisi. Aungelia bwana. Nyonga yeye. Na umefanya kazi nzuri bado amepiga. Bwana nimesikia. Ungeua. Bwana kuua hiyo. Angeua. Kwani polisi wameua watu wangapi? Wangeua. Unajua ile polisi. Kusema tu kweli. Watu wamefanya mambo makubwa makubwa. Tujaona wakipigwa. Huu polisi alikuwa anachukua ma 50 bob. 50 bob. 50 imefanya wana polisi amepigwa. Akapigwa pingo ya miguu. Ya 50 bob. Akapigwa miguu ya mkono. Ya 50 bob. Bwana unajua kisha William usemee Ruto inakata mbele na inakata nyuma. Na pia wale wanachukua hapa Jakaranda kwa wow, magari tungane so, mimi nimesangaa babe, nimesangaa yugani lazizi. Tunaongoza wengine pia hapa. Wanakuja kuchukua huko Jakaranda. Wale wanakuja kuchukua huko kwa watu wa magari ya Jakaranda. Tunawaongoja. Hakuna kuchukua hongo. Tunataka watu wa magari wa kwa safe. Watu wa magari wa Jakaranda. Pia wanatafuta. Mapolisi kuchukua kwa 50 by 50. Mtuite wale majamaa. Mtuanja si ya mama ya mtu bwana. Mtuanja ni public. Wale polisi mmefanya kazi mzuri. Hongo ni mzuri na pande moja hongo ni mbaya. Mtu amengangana, amengangana. Kuna chambo, umebeba watu wawili. Iyo ni 100. Ati nimesalimia leo kila mtu anabeba bububu. Polisi pia amekuja. Polisi pia amekuja. Umengangana. Hii 50 wa hii mea. Ati munagawa katikati. Police 50, wewe 50. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Ule polisi, babe, mimi nilikuwa nadhani nikichapwa. Unajua damu ya polisi na damu yetu ni tofauti. Leo nimejua kumbe damu ya polisi na yetu ni the same. Bwana huyo polisi amelia. Napiga nduru. So, wale polisi wanachukua ongo 50-50 hapa Jakaranda. Wapa Jakaranda. Watu wa magari. Watu wa magari wa Jakaranda. Tuambie. Watu wa magari. Wakipia kuchukua ongo. Tuite. Tuite wale majamaa. Tutawaita. Tuko Kenya gani? William Samuel Ruto. Anataka kurudisha Kenya. Kwa serikali ya Moi. Ati mmoja chief anakuja kwako. Ati hii kuku yako mmoja anataka. Na naenda nayo. Akiona uko na ng'ombe kubwa, ati hii ng'ombe yako Ruto anataka. Hiyo ndio Kenya yenye tunataka. Kenya gani hiyo? Ati mmoja akipita, wamama wote wanatoa suka, wanaweka kwa barabara, mmoja anapita. Hakuna. Hiyo ndio serikali mnataka turudi. Tumekataa. Tumekataa. Na ule ulali kwa nyumba. Tumekataa hiyo serikali. Saa hii watoto wengi waende shuleni. Ruto aongei. Sasa wewe hauna mtoto. Ruto aongei. Mtoto mganda anaenda shule na watoto wengi waende shuleni. Nuru, wewe ni mtoto wa shule. Mimi nika hapa sijaenda shule na umoja ananiongelelea. Yeye ana mtoto, mimi ndio mtoto wake. Wewe pia usikwa manane. Si watu wangoje mtu akiongea kuna nyamaza. Wakati ulikuwa naongea nilikuwa nimenyamaza nasikia poti yako. Sasa unajua mimi ni mtu nimekomaa akili. Mimi nilitoka shule like 10 years ago. Na wewe ni mtoto wa shule.
Tafuta eduka pale. Sio kupenda kwa Nuno Kanga, sio kupenda kwake. Ni mtoto wa shule vitu anafikiria. Wapi mtoto mwenye hapo hapo? Toka hapa ndo cheze. Ndo cheze na watoto wenzako. Ndo cheze. Ni wenye wanaongea hapa ni watu wamekoma akili. Tunaongea kitu ya maana. Tunaongea kitu inahusu watu wa Kenya. Sasa hivi watoto waende shuleni. William Samuel Ruto anachukua pesa, anajenga nayo manyumba. Kenya gani hiyo? Na nyumba moja unasikia kuingia ni 40,000. Una bwana anakuita hustler. Wewe umesina kulipa nyumba ya 3,500. Ruto anakujenga nyumba ya 40,000. Kenya gani hiyo? Ati tukiongea tunaweka kwa sababu. Watoto wengi waende shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao. Ni gharama Ruto amepandisha gharama iko juu. Najua ikifika 2020 from 2026 Williams atapunguza bei ya kila kitu. Tuna anapiga hesabu ya 2027. Na Wakenya ni wale wale tu. Wataona Ruto amepunguza bei ya unga. Sana sana wetu yetu masemeji. Ataona Ruto amepunguza bei ya unga. Wewe ujui semeji yetu ni wakina nani? Wewe ujui semeji yetu ni wakina nani? Lakini mmoja ni kuulize swali. So, nikimalizia. Nikimalizia. Hebu sana watoto wenzako. Nikimalizia. Nikimalizia. Nuru tu sana tu tuongee tu. Nikuuliza swali. Oh, Ezaki nani? Oh, Pastor is not Ezaki. Huyu mwenye akosea. Mackenzie. Kama Mackenzie alidanganya Munoya. Na wale watu walikuwa watu 400 na Waloya walikuwa 350. Ni adanganye Mackenzie alidanganya Munoya. Akawacha kukula ugali hadi akakufa. Sasa ni ukweli. Sijasema Waluya ni watu wa baba. Mimi sijasema Waluya ni watu wa baba. Nimesema Mackenzie alidanganya Waluya. Wakawacha ugali hadi wakakufa. Mackenzie ni mkamba. Jaluo. Mackenzie ni mkamba. Jaluo. Mujaluo original. Mujaluo original mwenye akona nyota. Ezekiel peke yake. Ezekiel unajua ni kama Raila Murudi. Wewe mbona hukupea ya kuoa? Ezekiel aliniguza tu alishika tu nywele yangu. Sikia acha niongee mambo. Nataka nikwambie kitu Ezekiel alinifanyia mimi kama mwanzo. Ezekiel alishika tu nywele. Ulikuwa unavuta bangi. Acha niongee point yangu. Nani tu sana watoto bwana. Watoto ndio wale watu nini? Watoto shule yenu. Unaona wale wasichana. Wewe kujeni mchukue mtoto wenu. Kwani wewe huko na tuition na watoto wenu hiyo. So na mimi nilikuwa nataka kuambia Nuru ukaka kitu Mackenzie alinifanyia. Mackenzie kitu za kile. Kitu za kile alinifanyia. Sio kupenda kwa sababu unaona hata benyana bieli ni hako na ile nini hako na baada ya kuolea tu si utoto tu kuna mtoto na kuna tutoto hizo ni vitu mbili tofauti mtoto na tutoto so oh nita bwana nite wale nini wale watoto wa shule kanta kuchapo Nikimalizia mimi nilikuwa nataka kuambia Nuru Kanga kitu Ezekiel alifanya. Ezekiel alikuja Jakaranda. Mtu wa kwanza mwenye Ezekiel alikuja kiswa yake ni Omos Jakababa mwana wa. Alinikuja tu kwa siku nimejenga nyumbani. Pesa jenga pale. Wenda huko siku nimejenga. Ah ni uongo kwa siku nimejenga. Mimi nilienda kwa siku nimejenga. Mimi nilienda na ukozi kwao kama zake yakuja hapa tukienda kupima nyumba. Waje uongo. Hiyo ni uongo. Tulienda kwetu. Wewe watoto. Abuku leo mpindeni muone. Je? Ujenda kama moja muone.